Leo nitakufunza sana kutoka kitabu cha Kutoka. Shinda roho ya Farao. Ndio somo nililo nalo kwako. Ni vitu ambavyo tunaviona kwenye Biblia na tunashindwa hiki ni kinatokana na nini. Shinda roho ya Farao. Overcome the spirit of Pharaoh in your life. Huyu Farao ambaye unamuona katika Biblia wanayemsema sio kwamba ni mtu ambaye uongozi wake uliisha, ni roho ambayo bado inafanya kazi. Huyu Farao ambaye unamuona mara kwa mara Musa akipambana naye, ambaye imemkarimu Musa siku 40 na usiku 40, sio mtu, ni roho. Biblia ni kitabu cha kiroho. Kilicho ndani ya Biblia ni mfano ambao ni wa kiroho, ambao una uwezo wa kutokea hata leo. Na ndio sababu tumepewa nafasi ya maombi ili ukaweze kupambana na roho za aina hii. Biblia inakuonyesha kwamba hiki kinaweza tokea kwako. Na inakuonyesha kwamba hii ndio njia ambayo unahitaji kutumia kupambana na hiki. Na haya ndio matokeo ya hiki ambacho unakiona. Na ndio sababu hatusomi Biblia kama kitabu cha hadithi. Tunaisoma Biblia kama kitabu cha mfano. Ukiishia kuisoma kama kitabu cha hadithi, msaada hautakuwa nao. Na utajikuta una matatizo ambayo yanakusumbua, unatafuta watu wakusaidie, jibu lako lipo pale pale, ulikosa kuitafsiri. Farao ni roho. Farao sio mtu. Hapana, ni roho. Katika kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari wa 3, Biblia inaanza kwa kutuonyesha na roho ya Misri. Aliyekuwa anatawala Misri ni Farao. Na Biblia inasema na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake. Nami nitayabadilisha mashauri yake. Roho ya Misri. Sasa tuongei kuhusu mtu hapa. Tunaongea kuhusu roho. Yale unayoona hii roho ikifanya kwa wana wa Israeli inamaanisha bado inafanya katika maisha ya watu. So unaweza kuwa unapambana kweli, unaweza kuwa unapigana kweli, unaweza kuwa unajaribu kweli. Kumbe kinachokusumbua tayari kimetolewa mfano. Lakini hauna habari. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake. Ni roho ambayo itaachiliwa, ni roho ambayo itafanya kazi. Niko hapa leo ni kuonyeshe kazi ya hii roho, and then ni kuonyeshe jinsi ya kwenda. Miaka ya nyuma nilikuwa naangaika na mjengo wa kanisa. Nashughulika kweli, sio hili huko nyuma nilikotoka. Napambana, shindwa nifanye nini? Vita, mapito. Na wakati mmoja asubuhi nikiwa ninaomba, nakumbuka mida ya saa 9 saa 10 hivi, sauti ikaja ndani yangu ikaniambia, kwa nini unahangaika? Pale pale nikajibu kwa kukasirika ya kwamba, Mungu, hujui kama tunajenga? Inanisumbua kwa sababu tunajenga hekalu lako na changamoto zimekuwa nyingi, upinzani umekuwa mwingi. Sasa sijui nifanye nini. Akaniambia una haja ya kulia. Hebu jiangalie na ujicheki katika Biblia. Nani aliyefanya hiki unachofanya na aliyopitia hiki unachokipitia? Kwa haraka kabisa nikaona hali ya upinzani niliyokuwa napitia na hali niliyokuwa nayo kabisa kwa wakati huo kituo nilichokuwa nakichunga. Nikagundua hii ni Nehemia. Nikarudi kwake nikamwambia, Mungu, naona ni Nehemia. Akaniambia usinililie. Nenda usome kitabu cha Nehemia. Angalia alichopitia. Nenda uangalie alichofanya. Nenda uangalie hawa watu waliokuwa nampinga na ufananisha na wewe. Fanya alivyofanya, nitakupa matokeo niliyompa. Jibu langu hivyo hivyo. Pale pale nikaacha maombi na nikakaa kwenye kochi nikaanza kusoma kitabu cha Nehemia. Kabisa watu watatu ambao walikuwa wameniinukia, niliwaona kama vile walivyokuwa wameinukia Nehemia. Na Mungu akaniambia usipambane nao. We enda vile Nehemia alivyokwenda. Na hivyo ndio nilivyokwenda. Na kweli kabisa kwa muda ule ule ambao Nehemia alikuja akamaliza ukuta, ndio muda ambao na sisi tulikuja kumaliza hilo kanisa. Na matukio yakafanana. Kuanzia siku hiyo nikajua ya kwamba siri kubwa ya mwana wa Mungu
Jiulize tatizo ulilonalo. Nani ameshawahi kuwa nalo katika Biblia? Yule ambaye Mungu amekuonyesha katika neno lake alikuwa na tatizo kama la kwako, ndio mfano wako. Hiyo ndio ramani yako. Biblia sio hadithi. Jiulize hata saa hii. Hivi hiki unachopitia nani amepitia? Na huyu aliyepitia alikitatuaje? Maana yake ni kwamba unatakana ukae chini na kitabu chake. Watu wa Mungu sikiliza. Hauna tatizo ngeni. Biblia inasema kinachoendelea kwako kilikuwepo. Na hata kitakachokuja kimeshakuwepo. So unahangaika kwa sababu ya kushindwa kujihoji. You see, ukikosa kujiuliza maswali sahihi, hautapata majibu sahihi. Suluhu inaanza kwa kujiuliza maswali sahihi, na tayari umepewa kitabu. Swali lako la kwanza lenye unatakana uwe nalo ni nani ambaye amepitia hali hii nilionayo? Sio ngeni. Hakuna shetani mpya. Huyu aliyopo ndiye aliyekuepo. Na ndio sababu Biblia inasema that old serpent. Yule joka mzee hajabadili chochote. So mfano wake tayari upo, na Biblia inakupa mifano kwa ngazi mbili. Katika agano la kale ni mfano wa macho, unaweza ona na macho. Katika agano jipya ni mfano wa kiroho. So kama hauna tafsiri ya kiroho, hauna uwezo wa kuona kiroho, kasome agano la kale. Jaribu kufananisha tatizo lako linafanana na nani? Ni la Ayubu? Fanya vile Ayubu alifanya, utafupisha changamoto yako. Tatizo langu linafanana na nani? Linafanana na Daudi na Goliati? Nenda pale pale, ndio jibu lako. Na leo hii utapata jibu katika jina la Yesu. Farao ni roho, sio mtu. Ni roho ambayo ina utundu wa kupindukia katika Biblia. Farao ni roho chafu kaka, ambayo ina uwezo wa kukutesa mpaka iingie kwenye vizazi, kwa sababu haitaachilia kwa urahisi. Farao ni roho ambayo hautaishinda kwa mara moja tu kwa jina la Yesu. Unahitaji ujihami, unahitaji uwe tayari. Hebu nikupitishe katika Biblia, kazi ya roho ya Farao ni nini? Ni roho ya aina gani? Takupa vitu kama sita hapa. Nikimalizia pale naona nitakuwa niko sawa. Nikulinganishe na unachopitia. Roho ya Farao ni roho gani, pastor? Number one, roho ya Farao ni roho ambayo inaharibu vitu katika uchanga wake. It destroys things at infancy. Itaharibu hatima changa. Itaharibu kitu mwanzoni. Itaharibu huduma mwanzoni. Ulishawahi sikia hili neno mwanzo mgumu? Roho ya Farao ndio inayosababisha mwanzo wako uwe mgumu sana. Usipoikalia roho ya Farao, unaweza kubaki na mwanzo mdogo muda mrefu sana. Roho ya Farao inaharibu vitu katika uchanga wake. Ikiona mtoto ambaye anaonekana ana hatima nzuri, huyu mtoto anaonekana atakutoa, kwa sababu ni roho. Itamvamia mapema na kumfanyia kitu ambacho huyu mtoto hawezi akatimiza hilo kusudi. Na ndio sababu unaona leo hii, unaona mtoto mdogo eti ana pressure. Mtoto mdogo eti ana kisukari. Roho ya Farao inaharibu kitu katika uchanga wako. Nina imani roho ya Farao ndio imesababisha kuanzisha hiyo biashara ni ngumu. Kwa sababu kile unapotaka kuanza imekukulia ngumu sana. Wewe ambaye Mungu aliongea na wewe kuhusu huduma, nina imani roho ya Farao ndio inayosababisha kwanza kwako ni kugumu sana. Hebu iangalie katika Biblia, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, mstari wa 15 na 16. Angalia Farao anapofanya kazi. Neno linasema, kisha mfalme wa Misri. Mfalme wa Misri ni nani? Ni Farao. Akasema na wazalisha wa Ibrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Yaani manake ni kunusa tu. Anasema akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiibrania na kuwaona katika kuzaa,
Yani nusa tu. Uielewe mapema ya kwamba hii biashara itamtoa huyu kaka. Hii kazi itamsaidia. Huyu mtoto. Hii ndoa itafanikisha. Anasema, ikiwa ni mtoto mwanamme, manake, ikiwa ni kitu cha kumsaidia, ikiwa ni kitu ambacho anaweza akakitegemea, basi muweni. Bali ikiwa ni mtoto mwanamke, hapa aongei kuhusu jinsia, anaongea kuhusu yani msaada wa kitu. So manake, ikiwa ni mtoto ambaye unaona kama hata kuwa na faida kwake, anasema huyo muache aishi. Katika uchanga wao, hii roho ilikuwa inasema kata mapema. So roho ya Farao ni roho ambayo inaua kitu kwa uchanga wake. Umeashindwa kabisa kuanzisha biashara na nia ya biashara unaye. Ama ukianza biashara ya kwanza ulioanza. Yani tu hatua ya kwanza uliochukua ya kwamba ufanye biashara, uliangamia vibaya mno. Hiyo ni roho ya Farao. Inahakikisha kwamba ikiwezekana usitoke. Narudia tena, hii roho ndio inayokuambia, ndio unayesikia wakisema mwanzo ni mgumu. Itasababisha ukumu wa kuanza kitu ili iue katika uchanga. And that's why unaona watu wengi wanapenda sana hawezi akadhubutu kitu. Kwa sababu alijaribu mara ya kwanza akapata ugumu sana. Kajaribu mara ya pili akapata hasara mbaya sana. Amebaki level. Hawezi akadhubutu. Roho ya Farao inakushikia pale. Sijui kama uko hapa, hii ndio hali ulionayo. Haitoshi kwanza. Ukishaanza, anza kuomba dhidi ya kile wanachosema mwanzo mdogo. Ya kwamba Mungu, roho ya Farao haitanishikilia chini. Haitanizuia kupanda. Ili usichukue muda mwingi sana unang'ang'ana na makosa ya mwanzoni. Roho ya Farao inaua kitu mwanzoni. Na ndio sababu unaona mwanzo wa ndoa yako ni shida. Imeona hatima ya kwamba kupitia ndoa hii unaenda kufanikiwa. Na imeamua mwaka wako wa kwanza na wa pili usiende popote. Na lengo lake ni kwamba anataka atoe wazo la kuoa au kuolewa ndani yako. Roho ya Farao ni roho ambayo inakupiga ili iue kitu katika uchanga wake. Ni nini hiki ambacho umejaribu? Maybe ulianza biashara na ukaporomoka. Ulianza huduma, na nakwambia wakati wa kwanza ulipoanza hali ilikuwa ngumu kweli, upinzani ulikuwa sio wa kawaida, na kuanzia siku hiyo uwezi sasa unaenda kinyume na kusudi la Mungu kwa sababu umekutana na Farao. Lakini leo hii Mungu anaiondoa katika jina la Yesu. Namba 2. Roho ya Farao ni roho gani? Roho ya Farao ni roho ambayo inakuweka katika hali ngumu, ama inaweka matatizo magumu ambayo yanashindikana kutoka. Una kitu ambacho kinaonekana kigumu sana kwako. Una hali ambayo inaonekana imekaidi kabisa chochote unachokifanya. Kumbuka huyu Farao. Mungu alibidi afanye ishara zaidi ya 9, lakini jamaa amekataa. Ni roho ambayo utazunguka kwa wachungaji, makanisa, hiki kitu hakikuachi. Inakuwekea kitu kigumu sana. Inakuweka katika hali ngumu. Inakaza kifungo chako, hautoki. Mpaka uzoee usipochunga. Roho ya Farao haita kuachia. Inakaza kamba zako. Ni nini hiki ambacho unapambana na? Hebu fikiri. Una hali fulani ambayo wewe mwenyewe umeomba. Haiendi. Mekutana na wachungaji bingwa. Ambao unajua kwamba huyu jamaa na mafuta. Amekuombea, haiendi. Umeenda katika makanisa ambayo unajua ya kwamba hapa hata ukiingia tu mlangoni ushuhuda upo. Ya kwako haiendi. Nini hiki? Unapambana na Farao. Usiende vile unavyoenda. Enda kuelekeza vita vyako kwake. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 3, mstari wa 19 hadi 20. Umeshindwa kabisa kutoka katika hali fulani. Licha ya nia na bidii ulionayo hautoki. Unapambana na roho ya Farao, brother. Tambua mapema na anza kuegeza maombi yako vizuri. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 3. Andiko langu la nguvu hili. Limenifungua macho kujua cha kwenda. Huyu ni Mungu anaongea. Mungu anaijua. So usibahatishe mara unajaribu. Anapenda sana Farao. Oh, nadhani nimerogwa. Oh, nadhani ni mkosi. Sio mkosi, unapambana na Farao.
Hakuna hali ambayo ni ngumu mbele za Mungu. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Hiki kimeshindikana kwa sababu kuna roho nyuma yake. Na asili ya roho ya Farao ni kufanya hali yako iwe ngumu. Ifanye, you know, tatizo ulilonalo liwe ngumu wewe kutoka. Unaona anachosema? Anasema nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hata wapa ruhusa muende zenu. Huyu ni Mungu anaongea Bwana. Anasema najua kama ni Farao yuko nyuma ya deni lako, hautatoka. Hautatoka ndani ya hili deni. Licha ya kwamba una hela ya kulipa, hautatoka. Atakutengenezea mazingira magumu usitoke. Atishe mara unajaribu. Anapenda sana Farao. Oh, nadhani nimerogwa. Oh, nadhani ni mkosi. Sio mkosi, unapambana na Farao. Hakuna hali ambayo ni ngumu mbele za Mungu. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Hiki kimeshindikana kwa sababu kuna roho nyuma yake. Na asili ya roho ya Farao ni kufanya hali yako iwe ngumu. Ifanye, you know, tatizo ulilonalo liwe ngumu wewe kutoka. Unaona anachosema? Anasema nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hata wapa ruhusa muende zenu. Huyu ni Mungu anaongea Bwana. Anasema najua kama ni Farao yuko nyuma ya deni lako, hautatoka. Hautatoka ndani ya hili deni. Licha ya kwamba una hela ya kulipa, hautatoka. Atakutengenezea mazingira magumu usitoke. Anasema najua kama ni Farao yupo nyuma ya hali ya afya yako, hautatoka. Anasema najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hata wapa ruhusa muende zenu. La, hata kwa mkono wa nguvu. Halo. Anasema hata kwa mkono wa nguvu hata wacha. Fanya lolote, mfungo wa siku 40. Anasema huyu akuachi. Kama hautajua ni yeye na umlenge yeye, hata kuacha. Unaweza ona kwa nini umebeba kitu paka umezoea. Do you know kuna watu ambao umebeba tatizo paka umelizoea? Limekuwa sehemu ya maisha yako. Hiyo ni Farao. Anasema nami nitaunyosha mkono wangu. Hii ndio lugha ambayo hii roho inaisikia. Na kuipiga Misri. Misri haipapaswi. Unahitaji ujue jinsi ya kumpiga. Nitanyosha mkono wangu. Nami nitaipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Sio ajabu moja. Anasema hapa nitabidi niachilie mafuriko. Hapa nitabidi nikuje na zana zangu zote. Kwa sababu gani? Anasema kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Lazima ugundue unapambana na nini. Unafikiri kuna wana wa Israeli? Unataka kuniambia hakuna wana wa Israeli ambao walidhubutu kukimbia Misri? Walijaribu kukimbia lakini Farao anawarudisha. Miaka 430. Mpaka wakazoea utumwa. Majina wengine wakaitwa utumwa. Na Mungu akasema nyinyi mnapambana na kitu ambacho hamjui. Mnapambana na mfalme wa Misri. Kwa asili yake, yeye hawezi akawapa ruhusa mkaondoke hata mkitumia nguvu kiasi gani. Ni lazima mjue jinsi ya kunihusisha. Nipiganisheni mimi na yeye. Na ndio nilichokuleta leo. Leo hii Farao aliyekukazia, ni lazima atakuachia katika jina la Yesu. Ninapohubiri hivi nataka ujikague. Isiwe tu ni ujumbe mzuri ambao unafurahisha akili zako. Jikague. Nini hiki ambacho umepambana nacho? Somebody uko hapa tangu utoto unapambana tu na pumu. Eh? Jaribu kila kitu, madaktari bingwa, umeombewa sana. No, hauhitaji kwenda huko. Unapambana na Farao. Na ukishamjua ni yeye na ujihami pasavyo, hauna budi, lazima itakuacha. Namba tatu. Roho ya Farao ni nini, pastor? Ni nini maana ya roho ya Farao? Roho ya Farao ni roho inayokufuatilia na lengo la kukurudisha ulikotoka. Nisikilize kwa umakini. Farao ni roho ambayo itakufuata, lengo na kurudisha ulikotoka. Sijui kama una maisha ambayo unatoka katika hali fulani unaenda unakaa vizuri unarudi pale pale. Ni wangapi wako hapa umetoka katika hali ya madeni ukaanza kukaa vizuri, account imetuna vizuri, lakini ukiangalia umerudi tena kwa hiyo hali. Ulishatoka katika hali ya kukosa kazi.
ukawa umeshinda kabisa, lakini roho ya farao ni kama unarudi pale pale. Ni roho ambayo inakufuata, inaweza kuvumilia kukufuata hata siku au miaka, lakini lengo lake atakurudisha ulikotoka. Ndio Yesu akasema ya kwamba mbwa anarudi kwenye matapiko yake. Ndio hiyo roho ya farao. Sijui kama maisha yako ni yale ambayo unaenda mbele, lakini ukiteleza kidogo tu, yani kidogo tu, unarudi mahali ulipotoka. Sikiliza. Waisraeli walipotoka Misri, wametoka kwa mguu. Farao alipowafuata, aliwafuata na magari. Manake walikuwa kurudi Misri hawangerudi na miguu tena. Walikuwa naenda kusafirishwa kwa magari. Maana yake ni nini? Kurudi kwao nyuma ingekuwa haraka kuliko walivyotoka. So roho ya farao inataka kurudishe ulikotoka. Ikikukamata kama mwana wa Mungu uliokoka, inataka kurudishe kwa ulevi vibaya zaidi. Ikikukamata kama mwana wa Mungu uliokoka, itakurudisha kwa umaskini. Ndio sababu unaona ghafla huyu mtu kitu kimemuingia pa, kauza nyumba, kauza gari, kamfukuza mke, watoto wametolewa katika shule ya private, hata kwa serikali hawawezi, sasa wanakaa nyumbani. Yeye mwenyewe ameingia kwa msongo wa mawazo, amepuuza kila kitu. Hawezi akala, hawezi akanywa. Amerudi mahali alikotoka. Unapambana na roho ya farao. Inataka kurudishe ulikotoka. Kama ni mchungaji, roho ya farao itavuruga hili kanisa. Ikishalivuruga hili kanisa unalolichunga, itakurudisha kwa washirika 20. Kama vile ulivyoanza huduma mwanzoni. So unajikuta unaomba maombi yale yale ambayo ulikuwa unaomba mwanzo, badala ya kuomba kwenda mbele. Roho ya farao inakufuata ikurudishe ilikotoka. Unaona vile alivyomtundu? Jamaa kapigwa, ishara zote Mungu amezifanya. Amepigwa na majibu, amepigwa na nini, amepigwa na kila kitu. Waganga wake wamenyang'anywa fimbo. Lakini bado Biblia inasema aliposikia wana wa Israeli wametoka, akachukua magari na majeshi special anawafuata. Lengo tunawarudisha. Masaa 24 watakuwa hapa. Hawawezi wakaondoka. Mungu akasema tutaonana na wewe. Wewe najua dawa yako hapa. Hakuna haja ya kupigana na kuzika ukiwa hai. Kaka sikia, amka. Hiki kitu sio kitu cha kawaida. Huwezi kuwa unafanya maisha ambayo unachukua hatua mbili mbele, halafu unakuja kuchukua hatua 15 nyuma. No, haiwezekani kwa njia kama hii. Mungu anasema kila ambacho anafanya kitakuwa cha milele. Whatever God do it shall be permanent. So huwezi ukarudi kwa machozi uliolia mwanzoni, haiwezekani. Huwezi ukawa Mkristo ambaye unarudi katika hali uliyoishinda. Hauwezi ukarudia maombi uliyokuwa unaomba wakati hauna kazi. Huu ni muda wa kuomba maombi ya mafanikio. Huu ni muda ambao unatakana uombe maombi ya kukupeleka mbele. Hauwezi ukawa leo hii unakemea vitu ambavyo tayari Mungu alikuokoa. Hayo sio mapenzi yake. Nini kinachokufanya hivi? Roho ya farao inakufuata ikurudishe mahali ambapo ilikutoa. Na nimekuja nikutangazia, haitawezekana katika jina la Yesu. Haitatendeka katika jina la Yesu. Nataka uione katika Kutoka sura ya 14. Ndefu kidogo. Mstari wa 5 hadi 7. And then tutaruka twende mstari wa 9. Angalia matendo yake kwenye Biblia tu. Anasema mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamesha kwisha kimbia. Na moyo wa farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Imeambukiza mapepo wengine. Tena akatua magari 600 yaliyochaguliwa. Yani chagua kitu kitakachomrudisha huyu mtu faster. Tafuta changamoto sio za kawaida alizokuwa nazo. Nataka arudi hapa saa hii. Unaweza kwa nini unaenda mbele unarudi nyuma bwana? Unaweza kwa nini safari yako mbele na nyuma? Hapana.
Mungu anasema muimbieni Bwana wimbo mpya. Hatuwezi kuwa tunaimba nyimbo zile za zamani. No. Tunatakana tumuimbie Bwana wimbo mpya. Alikubariki na nyumba, wakati umefika ambao wewe sio tena tu wa nyumba, una nyumba na una zingine za kupangisha, unapangisha watu. Amesha kutoa kwenye wimbo wa kupanga. Yani hiyo ni sahau. Alikutoa kwenye deni, sasa hivi natakana na wewe watu unawadai. Sio kwamba ni wewe unataka kuteleza kule nyuma. Watu wa Mungu, kutembea na Mungu haitakani utembee ukiwa chonjo ya kurudi nyuma. Lakini kama unataka ufanye hivyo, toa roho ya Farao. Kama Mungu alikuponya, inatakikana leo hii wewe sio kuombea uponyaji tena. Tunaombea wengine ambao wanaumwa. Ndio lengo la Mungu. Lakini ipo roho ya Farao. Anasema akachagua magari 6, ino 600. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya wa Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Lengo, walitoka kwa mguu, tutawarudisha na usafiri. Unaona jinsi unavyoteleza haraka dada? Ndio sababu unaona dada anaweza toka kanisani hapa ndani ya miezi miwili. Ukikutana naye hauwezi ukalinganisha na aliyekuwa kanisani. Ameteleza haraka iwezekanavyo. Ameteremka haraka mno. Unaweza mkuta anavuta hata sigara sasa. Amerudi kule alikotoka. Angalia mstari wa 9. Wamisri wakafuata nyuma yao. Farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake wanafuata. Kisa na maana warudisha nyuma. Utabidi ukeuke na uiambie roho ya Farao, sikiliza, haunipati. Utabidi ujue cha kufanya ili hili tatizo liishe once and for all. Yani weka kikomo kwa vitu fulani vinavyojirudia maishani mwako. Weka kikomo kwa hali fulani inayojirudia katika maisha yako. Na ndio nataka nikufundisha hapa. Namba 4. Nini kazi ya roho ya Farao, pastor? Roho ya Farao ni roho inayokutumikisha. It exploits you. Inakutumikisha. Mpendwa, sikiliza, mtu wa Mungu uliye hapa nisikie. Mungu hakupimi na shughuli, Mungu anakupima na matunda. Mungu anakupima na matokeo. Roho ya Farao itakutumikisha. Kazi nyingi, shughuli nyingi, matokeo hauna. Usifurahie ya kwamba ninafanya kazi. Tuonyeshe matunda ya kazi yako. Ndio sababu Mungu alisema utawajua na matunda yao. Hakusema utawajua na mizizi. Hakusema utawajua na matawi. Kwa shughuli ulizo nazo, unatakikana uwe una cha kuonyesha. Wezi niambie nimefanya biashara 5 na wala hauna nyumba, wala hauna maisha. No, unatumikishwa. Sio kwamba upati hela unapata, lakini zinapeana kwa wenyewe. Do you know kuna watu ambao wako hapa, wakili wako anaishi vizuri kuliko wewe. Wewe ni mwaminifu kwake kabisa. Daktari wako anaishi vizuri sana kukuzidi. Kwa sababu gani? Unatumikishwa. Roho ya Farao ni roho ambayo inakutumikisha. Wana wa Israeli walijenga nyumba za Misri 430. Hawana nyumba ya kwao. Hawana kitu chochote cha kwao. Walikuwa bado wanatembea peku. Can you imagine 430? Hakuna PPF, hakuna NSSF. Hakuna cha malipo ya uzeeni. Wanafanya, wengine wanafaidika. Look, ukishashikwa na roho ya Farao, unafaidi wengine. Wewe mwenyewe ufaidiki. Hakuna kile ambacho unaweza sema ya kwamba ninacho. Wana wa Israeli walitumika kweli, lakini hana faida kabisa. Mungu anataka ujipime na matokeo, brother. Mungu anataka ujipime na mabadiliko. Mungu anataka ujipime na matunda. Nionyeshe matunda ya kazi yako. Nitaiheshimu kazi yako. Nionyeshe matunda ya taaluma yako. Nitaiheshimu taaluma yako. Nionyeshe matunda ya huduma yako. Nitaiheshimu huduma yako. Ndio kipimo cha Mungu wako. Mungu wako hatumikishi watu. Alisema katika kila kazi mna faida. So ukimtumikia Mungu kwa kiwango hiki, ni lazima kesho akudhawabu na matokeo yataonekana.
Haiwezekani unatumika, haiwezekani unafanya kazi kwa bidii. Alisema atabariki kazi ya mkono wako, unatumika na una kazi ya mkono wako, lakini maisha bado ni omba omba tu. Roho ya Farao inakutumikisha. Katika Zaburi ya 127, Daudi ameongea hiki kitu. Zaburi ya 127 na mstari wa pili, napenda ili andiko. Anasema kazi yenu ni bure, mnao amka mapema na kukawia kwenda kulala, alafu nakula chakula cha taabu. Hebu jioji hapa, sijaje kukuhukumu, lakini nimekuja kukufungulia macho yako. Anasema anasema kazi yenu ni bure, hauna kazi. Usijidanganya, hauna shughuli. Ambaye mnaamka mapema, wewe sio mzembe. Anasema na kukawia kwenda kulala, wewe sio mtu mzembe hata siku moja. Lakini ajabu ni kwamba bado unakula chakula cha taabu. Kwa nini? Sababu unatumikishwa. Anasema afanye hivyo Mungu. Hakubaliani na hilo. Mungu anakupima na bidii, anakupima na matokeo. Ukitaka kujua hiki kitu ni cha Mungu, ni lazima matokeo yawepo. Kama sio cha Mungu, kama ni cha Mungu na matokeo hayapo, inamaanisha umeingiliwa. Wewe niambia pastor, mimi unajua nimekuwa mrokore tangu mwaka 85. Nionyeshe matokeo. Acha kukaa na kujivunia mwaka uliookoka. Nionyeshe matokeo. Onyesha matokeo yako. Mungu atumikishi watu. Waliomfuata, wanafunzi wa Yesu, walikuwa watu ambao hawana mbele wala nyuma, hawana masomo. Wale wa jamaa walikuwa wana masomo, hawana kitu kabisa. Ndani ya miaka mitatu na nusu walikuwa mitume. Wana sauti. Kivuli cha Petro kilikuwa kinaponya. Amewabadilisha mpaka mataifa yakajua hawa jamaa sio wa kawaida. Kukuonyesha kwamba hatumikishi watu. Ukikaa naye lazima atakudhawabu. Lazima atakupa matokeo. Roho ya Farao inatumikisha. Angalia kazi yako, kama unafanya kazi kwa bidii. Kama unafanya kazi, you know, kwa ujasiri. Unafanya kazi yako smart. Lakini bado ni madeni, bado ni hasara, bado ni kuhangaika. Geuza maombi yako, ambia Farao, Farao, hauna nafasi kwa biashara yangu. Mungu alipokemea Farao siku hii, sikiliza watu wa Mungu. One day alipokemea Farao, walilipwa mafao yao ya miaka 400 kwa siku moja. Katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 21, Mungu alisema, nataka niwaonyeshe kilichokuwa kinawatafuna. Kutoka 3:21, nitawaonyesha kilichokuwa kinawatafuna. Biblia inasema nitawapa hawa watu kupendelewa. 21, Kutoka 3:21, nitawapa hawa watu kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu, hamtakwenda kitupu. Mungu alipoondoa tu upako wa Farao juu yao, hawa jamaa wakaanza kuona faida. Waliondoka Misri na mizigo ya dhahabu. Waliondoka Misri na mizigo ya fedha. Kwa jamaa walikuwa tajiri ghafla. Sio kwamba ni hela ambayo wamepewa, ni mafao yao ambayo walikuwa hawalipi. Mungu ameondoa uonevu. Kuna mtu hapa Mungu anakuondolea uonevu leo. Kwa mara ya kwanza utakuwa na mauzo ambayo hata wewe mwenyewe utashangaa wateja wametoka wapi. Hiyo ndio roho ya Farao. Ikishaka juu yako pasta, utaomba maombi mpaka nywele ziishe. Hakuna unachoona. Mpaka udhani ya kwamba huduma ni mateso. Sio mateso. Mateso tulio nayo katika huduma, hatuteswi, tunajitesa. Huduma mateso yake sio kwamba unateswa, unajitesa kwa ajili ya Kristo. Ndio kufunga, ndio kukesha, ndio kukaa mpaka jioni ukitafuta neno. Yale ndio mateso ya huduma. Lakini haya mengine yote sio ya Mungu, ni mashambulizi. So roho ya Farao inakutumikisha. Nataka uishi maisha ambayo kila mwaka ni nyongeza kwako. It's a plus. Hauna mwaka jana ambao ni bora kuliko mwaka kesho. Lazima uondoe Farao katika shughuli zako. Mahali ambapo utafika, unaegeza kidogo, mafanikio makubwa. Small input, great output.
Haya ndio maisha ya Mungu mpendwa. Unachukua hatua za kawaida sana, matokeo makubwa. Angalia Farao hayuko kwa kwa Daudi. Utaniambiaje jiwe la kawaida, jiwe la kawaida tu, jiwe brother, linamwangusha bondia aliyezaliwa kwa vita. Miaka yote yake amepigana. Lakini kuna kijana ambaye hana Farao. Hana Mungu ambaye atumikishi watu. Akamwambia Mungu, mimi najikabidhi kwako. Tenda tu mara moja. Na akarusha hilo jiwe kikawaida sana. Na jiwe likampa matokeo ambayo sio ya kawaida. Daudi alienda vitani akiwa peke yake. Akirudi kutoka vitani, Biblia inasema wanawake maelfu walikuwa wanamuimbia. Mtu ambaye hajaimbiwa na mtu yoyote, amerudi wanawake wanamuimbia, Daudi ameua maelfu, Saul ameua kaelfu kamoja, Daudi ameua maelfu. Na hapo ndio kufanywa mfalme. Look, roho ya Farao inakutumikisha. Unahitaji uone matunda ya taaluma yako. Siamini kabisa katika moyo wangu ya kwamba unaweza kuwa unafanya kazi miaka zaidi ya 10 bado unapanga. Lazima kuwe kuna tatizo mahala. Huwezi kuwa unafanya biashara kwa kiwango hiki. Kila mahala unaduka, hata kama sio kubwa unakaduka hapa na pale. Umejaribu kuweka viteka uchumi, lakini bado unaishi katika hali ya kudaiwa vibaya mno. Unatumikishwa. Kuna kitu kinakula bidii yako. Ni roho ya Farao. Namba 5. Pastor, roho ya Farao ni gani? Roho ya Farao inafanya mioyo ya watu iwe migumu dhidi yako. It hardens hearts against you. Roho ya Farao ikiingia katika huduma, pastor, utahubiri jumbe za aina yote. Fanya kila kitu. Mioyo ya watu imekuwa migumu dhidi yako. Hawakubali. Mwanabiashara, roho ya Farao ikishaingia kwenye biashara yako, inafanya mioyo ya watu ni migumu. Wateja wako ni wakukopa, wakununua cash, hawaji kwako. Waenda kwa mwingine. Kwako ni wale wakukopa. Wale wakukopa alafu tena kulipa ni kero. Roho ya Farao ndio inayofanya mioyo ya watu iwe migumu kwako. Kuna watu wakukusaidia, lakini wameamua kukukazia mioyo tu. Kuna watu ambao unajua kabisa Mungu amekwambia nenda kwa yule, lakini amekuwa mgumu. Omba dhidi ya Farao. Baba, nakemea roho ya Farao ndani yake. Haiwezekani. Na iondoa kabisa. Na ondoa mtandao wake. Fungua moyo wake kwangu. Hii ndio njia. Unawezekana uwe na mume ambaye ameingiwa na roho ya Farao. Ana uwezo wa kukusaidia. Ana uwezo wa kukufanya uwe bora mama. Lakini haujawahi jua hili. Roho ya Farao imo ndani yake. Imefanya moyo wake ni mgumu. Hana shida ya kukupa usafiri, lakini hawezi. Hana shida ya kufa. Roho ya Farao inaweza kuingia kwa mzazi wako na akataa hata kukulipia ada. Sema sikulipii. Ako tayari apatie watu wengine pombe, wanywe walewe. Baka wamelewa na anachukua nyingine anawaambia nataka ulewe paka nikuloeshe. Lakini wewe kwa ada hawezi akakupa. Anafungua grate ya bia kabisa, anamwaga, anasema hii ni ya kukuloesha mpaka ujue kwamba tulilala kwa ba. Lakini ada ya watoto wake hawezi akatoa. Unapambana na roho ya Farao. Mungu alifanya ishara 9. Farao bado alikuwa na moyo mgumu. Haruhusu wana wa Israeli waende. Unaona roho ya Farao? Cheka, walikufundisha kanisani nenda mchekee mme wako. Umecheka meno yote. Amekataa. Hiyo ndio roho ya Farao hiyo. Alikufundisha tii, umetii. Mbona unafanyiwa matendo ya ushoga kwa jina la kutii ili upewe unachotaka? Amekataa. Haupambani na mwanadamu, unapambana na roho ya Farao. Hiki ndio kinachotokea kwenye ndoa zetu. So unafundishwa na kubali, lakini jaribu kwenye maombi yako ujue unachokiombea. Roho ya Farao inaweza ingia kwa bosi wako, nisikilize. Anaweza pandisha kila mtu, lakini wewe hamna. Anasema bado tunafikiria. Paka lini? Bado tunafikiria. Roho ya Farao ndio inayofanya mioyo ya watu kuwa migumu kwako. Mungu ili atoe roho ya Farao kwa Paulo, Biblia inasema na Mungu akafungua moyo wa Lydia. Alijua nikimwacha Lydia na Paulo watakaza moyo wake. Huyu mtu itakuwaje? Biblia inasema Mungu akafungua moyo wa Lydia ili aitikie yale ambayo Paulo alikuwa anafundisha.
Ni wapi hapa ambapo unaahidiwa tu njoo kesho kutu. Ninakusii kesho kutu usiende tu. Omba na ondoa roho ya Farao. Toa roho ya Farao katika biashara yako. Maelezo mengi, uongo mwingi, hivi bidhaa vimetengenezwa kutoka Finland. Ndio ujaribu kupata mteja na vitu vimetengenezwa makoroboi hapa. Hai inatoka Finland, yani pale Finland kwenye mtaa unaitwa Suriji. Suriji wewe ulijua wapi wewe? Kisha kuingiza uongo katika biashara utachapwa bure. Yani ni hivi hauhitaji kwenda huko. Roho ya Farao ndio inayofanya mioyo iwe migumu. Ikiondoka kwenye biashara yako, wanakulipa hata bila kupika bei. Hawapigi bei. Sema hicho kitu unauzaje? Ah, 70,000. Ah sawa. Kwa nafikiri ni 80. Kumbe 70 tu. Hii ambayo unapiga bei paka. Ndio sababu watu wengine wafanya biashara wamekonda na wamezeeka. Bei. Unamwambia 70 yeye anasema 10. Mtakutania wapi? Umesema hiki kitu ni shilingi 70. Yeye anakuambia mimi nitakupa 10. Usikubali kupoteza muda. Ni mchungaji, ombea mioyo ya washirika wako. Kemea roho na mafuta ya Farao dhidi yao. Mwinjilisti, roho ya Farao ikishakaza mioyo itakufanya kama Paulo na Felix. Kuna jamaa alikuwa kwa Biblia anaitwa Felix. Paul alimhubiria miaka miwili. Kila siku huyu mtu anakuja anamwambia hebu niambie habari za huyo Yesu. Paul anajieleza, anajieleza mafunuo Yesu. Ha, Felix na mke wake anasema kwa kweli ni nzuri sana. Tutarudi kesho. Roho ya Farao inakaza mioyo ya watu. So shughulika kiroho. Inawezekana ndio sababu wateja wanakuzungusha kweli. Kusign tu hii contract imekuwa kitu kigumu. Unaingia wanakuona kwa dirisha, wanakudhihaki. Kwa sababu gani? Roho ya Farao. Angalia, lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa waganga wao. Na moyo wake Farao ukawa mgumu. Hivi ndio alivyo. Wala hakuwasikiza kama Bwana alivyonena. Hawasikii. Eleza maelezo yote, mate yatakuisha, umetoa jasho jamani, hii bidhaa, oh sijui nini, haina haja. Roho ya Farao hiyo, nenda mahala, kemea roho ya Farao. Inafanya mioyo ya watu kuwa migumu kwako. Haujasoma maandiko? Kuna mahali katika Samueli, Mungu alipotaka Saul, watu wamfuate. Biblia inasema wakamfuata Saul, kundi la watu ambao Mungu aliguza mioyo yao. Kwa nini Mungu anaguza mioyo yao? Kwa sababu anajua Farao akiingilia mioyo yao, watakuwa wagumu na watafanya hali yake iwe ngumu sana. Inawezekana mchungaji unachunga viongozi ambao Farao tayari ameingia ndani yao. Haitakikani taaluma uliopewa na Mungu iwe mzigo. Inakuwa mzigo, unalangaishwa na wateja kwa sababu Farao amewaingilia. So mnakubaliana kitu leo. Unaona Farao anavyofanya? Wanakubaliana kitu na Musa leo. Anamwambia Musa njoo. Hebu nisaidie utoe hizi nzike. Toa. Kesho Wayahudi wanaenda. Musa anatoa. Musa anaenda kulala akijua kwamba kesho safari imeanza. Akirudi kesho Farao anamwambia mzee, hiyo kitu tuliyojadili haiwezekani. Hii haiwezekani. Musa anamwambia sasa tulijadili jana. Okay, sawa. Nitaleta nyingine tena. Musa anaenda kutafuta nyingine. Mikakati na mikakati. Mungu akamwambia Musa, huyu jamaa namjua. Nilitaka nikuonjeshe ubora wake. Huyu lazima uniruhusu nimshughulikie. Hawezi akakuacha uende. Ndio sababu unaona ahadi ni nyingi bwana. Mzunguko ni mwingi. Omba dhidi ya roho ya Farao na utaona kazi yake ikwenda. Namba 6. Pastor, roho ya Farao ni gani? Roho ya Farao ni roho inayomdhihaki na kumdharau Mungu. Mocks and despises God. Kama ni mzazi anakuambia maneno mazito kuhusu wokovu wako mpaka unatamani kurudi nyuma. Farao. Kwenye mtaa, roho ya Farao itaingia watu wa mtaani, wanakudhihaki kwa maamuzi uliofanya kumpa Yesu maisha yako. Yaani mpaka unatamani urudi. Kwenye kampuni mahali unafanya kazi wanakucheka kwa sababu ya wokovu wako. Ona warokole, ona ndio wale wale. Naona? Yari. Penda sana kuvaa tai na kanisani kanisani. Shenzi sana wale. Eti Mungu, Mungu, Mungu. Acha tuone vile atasomesha watoto. Anakucheka. Ukiacha hiyo roho, sio maneno, hayataishia kwenye maneno. Anavuruka na uchumi wako. Utaiona hapa katika Biblia. Utaiona hapa.
Katika kitabu cha Kutoka sura ya 5 na mstari wa kwanza. Haina kabisa heshima kwa Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, and then taruka twende wa 3 na wa 4. Anasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda, wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli, nataka uangalie majibu ya huyu jamaa. Asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Angalia jibu. Farao akasema, Bwana ni nani? Ushaiona jibu kama wanaongea? Hata sheikh anajua Mungu. Hata sheikh mwenye anasoma akbar anajua Mungu. Lakini huyu jamaa anasema Mungu ni nani? Hebu mwambie mwenye aje. Aliwatumaje hapo? Unaona madharau? Sema kwani Mungu ni nani? Hata nisikilize sauti yake. Na kuwapa Israeli ruhusa waendeza. Unaona kwa dharau? Kwani Mungu ni nani? Jamaa anadhihaki Mungu mbele yao. Angalia mstari wa 3 na 4. Mstari wa 3 na 4. Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Kwa kajeli. Naona vile unavyoongeleshwa kwa dharau kwa sababu ya wokovu wako. Haupambani na watu, unapambana na Farao. Hebu endelea mstari wa 4 tuone. Angalia mstari wa 4. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Naona matusi. Sema mbona mna watu waende kanisani wasiende kufanya kazi? Yani nyinyi ni akina nani? Watu wasiende kabisa kanisani. Huyu Mungu anataka ujibu kwa matendo. Anataka ujibu kwa matokeo. Pastor, naishindaje roho ya Farao? How do I deal with it? Takupa vitu vinne. Ibada ya pili tuna mgeni. Mwalimu wangu yuko hapa ambaye ananijenga na yeye anakuja kukujenga. So kama una muda kuepo, ndio sababu nataka nilimalize hili. Number 1, kitaka kushinda roho ya Farao, mruhusu Mungu akupiganie. Allow God to fight for you. Na nitakuonyesha jinsi Mungu anavyokupigania. Kama unataka Mungu akupiganie, mtumaini. Muamini. Mtegemee. Toka kwenye mbadala. Toka kwenye njia zingine. Mtumaini Mungu akupiganie. Fika kiwango ya kwamba umeweka moyo wako akuongoze. Farao hatatolewa kwa bidii yako. Engage gear ya Mungu. Mungu utampata kwa imani. Alisema pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. So lazima uwe ni Mkristo ambaye unaweza simamia andiko kupambana na hiki kitu. Ndio njia ya imani. Unaombea mme wako, umegundua kuna roho ya Farao ndani, omba ukiwa na andiko umelitumaini. Unaombea mke wako ambaye unahisi ya kwamba huyu kaingiwa na Farao huyu, omba na andiko ambalo unalitegemea. Farao anaondoka kwa uwepo wa Mungu. Lazima Mungu ahusike. Engage God to fight for you. Utaiona hapa katika Biblia. Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 hadi 14. Tatizo hili la kifarao, tafuta andiko la kusimamia. Andiko ambalo unalitumai. Liite na umuite Mungu alitimize. Ndio njia ya kupambana na Farao. Piganisha Farao na Mungu. Wewe usipigane na Farao. Piganisha Farao na Mungu. Let the two fight. Wanajuana. Kwa sababu wote ni maroho huko juu. So wewe usijihusisha hapa chini. Wewe engage gear ya imani. Unajua maana imani kweli? Imani ni kuhamisha vita kutoka kwa mkono wako kuviweka kwa mkono wa Mungu. Kupitia njia ya kuliamini neno lake. Ndio imani. Imani ni njia ya wewe kuhamisha vita kutoka mkono wako kwenda mkono wa Mungu kwa njia ya kuliamini neno lake au kulitumaini neno lake. Ndio njia ya kupigana na Farao. Unaona anachosema? Musa akawaambia watu, msiogope. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mlioona leo hamtawaona tena milele. Kwa njia gani? Mstari wa 14. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza
kimya. Farao apigwe na wewe, acha apigwe na Bwana. Pastor, sio tu swala la kusema naombea kanisa, tafuta andiko. Kuna Mungu na kuna wewe, hapa katikati kuna shetani. Maana ya maandiko ni kwamba maandiko yanatengeneza daraja kati yako na Mungu. Shetani anawachwa kule chini. So Mungu anafanya vitu licha ya shetani. Ndio yenye Bishop Wade anaita breakthrough despite of the devil. Yani shetani apende asipende, unapata muujiza kwa sababu daraja limetengenezwa. Mungu anaweza kuagiza jeshi lake kwa haraka, wanatumia daraja la neno ili kukufikia. Kaka, husisha Mungu. Hii ndio itakusaidia kumtoa Farao. Namba 2. Jinsi ya kupambana na roho ya Farao. Husisha meza ya Bwana. Tumia meza ya Bwana, the communion. Walipambana kila kitu, Farao amekataa. Fanya miujiza amekataa. Mungu akasema nitaleta karata ya mwisho. So badala nipambane, ndio sababu ukisikia katika maandiko anasema walimshinda. Sio waliishinda, walimshinda. Huyu anayeleta changamoto huyu, huyu anayeleta matatizo, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Damu ni uhai wa Kristo, neno ni uzima wake. So walicompile uzima wa Kristo na wakacompile neno la Kristo, wakamuwahi shetani. Tumia meza ya Bwana. Angalia uone vile walitoka Misri kwa Farao. Unajua unaweza shiriki meza ya Bwana kwa ajili ya kikao. Baba, nimeambiwa katika neno lako ya kwamba damu yako inanena na inanena mema. Leo hii nashiriki damu yako na shiriki mwili wako. Ninapoenda kwenye hiki kikao, nipe mioyo wazi. Ninapoenda katika hiki kikao, nipe kibali kisicho cha kawaida. Nashiriki meza ya Bwana kwa ajili ya kikao. Napambana na Farao. Unaenda pale watu wote wanaongea, wewe unaongea unasema hii yenye huyu ameongea ndio tutatumia. Wewe. Why? Farao, tumia meza ya Bwana. Engage the gear of the communion. Nitakuonyesha maandiko hapa ili nikusaidie. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Ni 3 kama 4. Mstari wa 8 hadi 9, 22 hadi 23. Angalia jinsi walivyotoka. Katika mstari wa 8 sura ya 12 anasema watakula nyama yake usiku ule ule. Hii inaongea kuhusu mwili wa Kristo. Imeogwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu. Anaongea kuhusu mwili wake baada ya msalaba. Tena pamoja na mboga zenye uchungu. Hii ni mateso yake. Unaposhiriki meza ya Bwana kwa ajili ya Farao, mkumbushe mateso ya Kristo. Alikataliwa ili mimi nikubaliwe. Aliteswa ili mimi niwe na furaha. Hiyo ndio mboga za uchungu. So usishiriki tu meza ya Bwana. Hiki kitu unachokilenga kina uchungu fulani ambao Kristo alipitia ndani. Aliaibika ili mimi nisiaibike. Kwa hivyo nachukua meza yake, nikikataa aibu ya Misri haitakaa na mimi. You see, unachofanya hapa umehusisha mboga. Anasema msiile mbichi wala kutokozwa majini, bali imeokwa motoni. Usichukue tu hizi za urahisi, eh? Hii ambayo umewekwa, unajua maana ya kuila mbichi? Mtu amekupa msalaba umefunga shingoni, unasema tatizo hili, unaondoka kwa msalaba huu. Hiyo ni mbichi, haiwezi ikakusaidia. Husisha uchungu wake, husisha mateso yake. Anasema iwe imeogwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Yani chukua Kristo full. Yani meza wote ya kwamba Yesu, nadai kila kitu ulichonifia. Siachi hata kigota. Kila kitu. Nachukua chote hapa. And then anasema mstari wa 22. Anasema nanyi twaeni tawi la isopo, mkalichovye katika ile damu iliyo pakulini, na kuipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Unajua maana yake? Hata kando na kushiriki meza, inyunyize kwa imani ya kwamba Baba, kwa damu hii ambayo nimeishiriki, na inyunyiza kwenye njia zangu. Hata kama sio physical unainyunyiza, tamka kwa imani, na inyunyiza katika mioyo ya wateja wangu, na inyunyiza katika mioyo ya wahusika,
na iachilia kwao. Anasema chukua tawi la isopo. Tawi la isopo ni nini? Roho Mtakatifu. Inawakilisha Roho Mtakatifu. Chukua Roho Mtakatifu akusaidie kukuelekeza. Nyunyiza. Ni mchungaji, Baba, kwa damu hii niliyoishiriki na inyunyiza kwa mioyo ya washirika. Hawatakuja na mioyo migumu, watakuja na mioyo iliyoitikia injili. Very simple. Anasema tena mtu yeyote miongoni, anasema kwa hiyo damu iliyo katika pakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni kwa nyumba yake hata asubuhi. Usitoke katika mahali pako pa imani. Simamia ulichotamka, simamia ulichokiomba. Ndio maana ile andiko, simamia mahali ambapo umesimamia katika kushiriki damu, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu, atakapoiona katika moyo wako na katika ile miimo miwili, matokeo Bwana atapita juu ya mlango, wala hata muacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga nyinyi. Shiriki meza ya Bwana. Una mambo magumu, jiweke kwa dosi. Kama tu vile daktari anakupa vidonge vya siku sita na unakuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu na hiki kitu. And then number 3, napiganaje, natokaje? Shiriki vita vya kiroho. Engage spiritual warfare. Farao ajui lugha nyingine. Farao anajua ujeshi, anahitaji ukomando. Simamia hiki kitu na ukiambie sikiliza, haunifuati tena. Simamia hii hali, changamkia hii hali na uiambie sikiliza mwisho. Mwanajeshi apigani tu, anapigana na amri. Mungu anataka usipigane tu na kukifunga na toa amri, toa muda, toa wakati. Leo hii unaniachia. Lazima uamke. Unajua maana ya vita vya kiroho? Vita vya kiroho inamaanisha tu kuomba. Nitakukosoa kidogo. Vita vya kiroho inamaanisha kuomba, inamaanisha muda wa maombi, inamaanisha aina ya maombi, na inamaanisha aina ya silaha. Nitarudia tena. Vita vya kiroho haimaanishi tu kuomba. No, kuomba unaweza pamba maneno. Inamaanisha muda wa kuomba. Kama ni vita vya kiroho vilivyo serious, itabidi uhusishe usiku wa manane. Midnight prayer. Usiku wa manane ni kuanzia muda wote saa 6 mpaka kuelekea saa 9 mpaka saa 10 kule. Upo kwa magoti, unapambana na kitu fulani. Kwamba Mungu hiki hakitaniruhusu. Namaanisha mkesha huo. Umeamua silali. Daudi alisema sitapatia kope sangu usingizi mpaka nipate nafasi ya Bwana. Lazima hiki kitu kitoke. Vita vya kiroho inamaanisha kufunga sasa. Lazima mfungo uwepo kwa ajili ya hicho kitu, kwa ajili ya hiyo hali. Umeingiza vita vya kiroho. Ukiangalia jinsi Mungu anapambana na Musa, ana vita vya kiroho inamaanisha silaha. Lazima kuwe na silaha unazozitumia. Unaweza ziweka zote pamoja. Concussion, jina, damu, Roho Mtakatifu, moto, malaika, neno la Mungu lipo. Zote hizi umezichanganya pamoja. Kimwagia adui ni tindikali, anashindwa anzie wapi. Sio tu kwa jina la Yesu. No, jina linatokea hapa, damu inatokea hapa, neno linafyatukia hapa, moto unashushwa hapa, ndimi za moto zinaachiliwa hapa. Adui anachanganyikiwa. Anachanganyikiwa kabisa. Hivi ndio majambazi wanafanya. Wakikuvamia. Nilikutana na dereva mmoja naelekea kuona watoto. Huyu dereva tukafika mahali inaitwa Subukia. Akaniambia, bwana, mimi nikifika hapa damu yangu wapi na naogopa sana. Kamuuliza kuna nini hapa? Na ni usiku. Huyu jamaa ananiambia vitu na ni jioni usiku. Ananiambia siku moja nilipita hapa tukapatwa na majambazi. Kama wewe majambazi hapa eh, wakatusimamisha. Anasema walichonifanya ndugu yangu. Nikamwambia walikufanyaje? Walipompata walimpiga vibao vya hivi. Yaani huku na huku. Pa! Jamaa akasikia kwaya kwa uso. And then wakampindua hivi. Wakamsimamisha kichwa chini, wakamzungusha hivi, wakamwacha. Anasema alikuwa na simu kwa kichwa, alikuja kuzinduka baada ya dakika 45. Walishaiba, wameshakimbia, wamemchanganya. Yaani wamempiga vibao, anaisikia nyimbo zinaimba. Ainuliwe Bwana hapa ndani. Wamemchanganya. And then wamemchukua hivi, wamemkoroga rata. Kitambastuke kupiga simu. Alisahau na namba, alisahau simu yuko wapi. Aliamuka watu walienda kitambo. Anaamuka, hey, hey, watu wanasilini. Nasema wameniibia saa ngapi? Anaangalia muda. Mida ya lisali moja, kwenda huko wewe. Tisa,
Ndivyo unavyomfanya adui, mchanganye. Mpige kama ni viboko, sio kiboko, viboko. Na kushambulia kwa jina la Yesu. Anastuka na leta damu, anastuka moto, anastuka ndimi, anastuka neno, anastuka fire, anastuka malaika, anashangaa fanyeje. Hapo ndio utaenda naye. Angalia vile Mungu anavyosema katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 na mstari wa 20. Amehusisha usiku wa manane. Hapa tu kwenye hili andiko kuna silaha kama tatu. Muda, silaha na jinsi anavyopigana. Anasema Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Hiyo kwanza ya asubuhi na mapema ni asubuhi, alfajiri. Usimame mbele ya Farao ni ujasiri, silaha ya ujasiri, yani usiogope. Anasema angalia, atoka aenda majini. Unaona strategy, amemtuma mahali pa kwenda mpaka mahali pa kuombea. Anasema uende haya maombi uyaombe mtoni kwenye eneo la tukio. Anasema kamwambie, sio kamulilie. Hii inamaanisha nini? Tamka, speak. Anasema Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Amuru. So you see, hapa andiko moja Mungu amemuhami Musa. Nenda usimame mbele zake asubuhi na mapema. Nenda kwenye eneo analopitia mtoni. Simama pale. Kuna wakati Bishop Mark alikuwa anaongea na mimi kuhusu kanisa. Sema kanisa lilikuwa linakaa, wanaenda wanashuka, wanaenda wanashuka. Wakagundua hizi roho zinazowasumbua si wako karibu na ziwa. Wakaenda kuchukua hema, wakaweka karibu na ziwa. Siku saba amebeba vijana wa maombi. Siku saba wanaomba, wametazama ziwa hivi. Wanasema hapa ni hivi, amuinuki huko. Achia hili kanisa, wanataja jina la kanisa, achia. Achia hao washirika, achia hao, achia wamama, achia vijana. Siku saba. Anasema siku ya saba Mungu akamwambia, mwanangu umeshinda. Na kanisa likafumuka. Lazima uende kwenye kuna jinsi Mungu atakuongoza kwenye tukio. Lazima uhusishe vita vya kiroho. So tunaposema vita vya kiroho, hatuongei tu kuhusu shetani. Shetani tunakuangusha leo hii unakufa. Shetani hafi sasa. Ni swala la muda, ni swala la mahala, ni swala la mkakati, ni swala la silaha. Lazima uhusishe hivi, uangalie ndio vita vyako hivi. Na mwisho. Mwisho namba 4. Jinsi gani nitapambana na roho ya Farao? How do I? Lazima ujifunze kulitamka neno. Tamka neno. Speak the word. Jifunze kutamkia hali ulio nayo. Usiogope mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ongea tu. Tamka. Liseme hili neno. Kuna matatizo ambayo una uwezo wa kuyatamkia karibu mwezi. Unalitamka hilo neno tu. Unalitamka hilo neno tu. Unalitamka hilo neno tu. Kila siku. Sasa ukitamka uombe, unasema Baba asante kwa sababu umeandika, umeahidi ya kwamba hiki, na kwa sababu hii ninaamuru. Baba asante kwa sababu umeahidi, na kwa sababu hii ninaamuru. Neno moja unaliachilia tu. Naachilia tu. Mwisho wa siku pap ameachia. Na ndio sababu unaona Mungu anamwambia Musa, nenda umwambie. Nenda useme ninachokuambia. So please, kunayo roho ya Farao. Na hii roho sio nzuri. Nimekuonyesha tabia zake. Na nimekuonyesha jinsi ya kufunga. Na namuamini Mungu afungue ufahamu wako. Farao hatapata makazi kwako tena katika jina la Yesu. Farao hatakuwa na muda na wewe tena katika jina la Yesu. Farao hatakuwa na nafasi kwa maisha yako katika jina la Yesu. Naomba usimame tafadhali.